Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Betha Crown Ndunguru. Mimi ni mtoto wa Happiness na ni mjukuu wa kwanza wa Margaret. Bibi yetu alikuwa bibi mwenye upendo sana, mwenye huruma, na bibi ambaye anapenda kusaidia watu wote, watoto na wajukuu zake na watu ambao wanamzunguka. Bibi yetu alishawahi kutuambia katika maisha tunaoishi jambo kubwa ni upendo na mshikamano. Upendo na mshikamano ukipotea katika familia yoyote, basi kutakuwa na utengano. Hivyo hilo ndio neno ambalo naweza kuliishi kwa bibi yangu mpendwa. Tunashukuru kwa uwepo wake na tunashukuru kwa kuwa na bahati ya yeye kuwa bibi yetu. Tulitamani aendelee kuwepo, lakini Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Regina Deusi. Mimi ni mjukuu wa mtoto wa kiume wa kwanza wa bibi. Tulishirikiana pamoja kwa kumuuguza bibi yetu kipindi anaumwa. Pia kama alivyosema mdogo wangu, tulishirikiana kumletea maaskofu, wachungaji. Pia kwa upande wa pili hospitali. Pia tulimpenda, ila Mungu akampenda zaidi, akamchukua. Bibi yetu alitupenda sana. Hivyo tunamwombea kwa Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa niaba ya mashemeji wa Kwelima wa mama kwenye boma hili, naongea kama koche mkubwa ama Mkwelima mkubwa. Napenda kwanza kutoa shukrani kwa wote kujumuika na sisi mahali hapa, kwa kuwa upendo aliokuwa nao huyu mama sisi wenyewe tunauona kwa macho maeneo haya. Kwa kuwa tunakaa mbali kidogo na hapa, lakini hivi tunavyoona tunajua huyu mama alikuwa na upendo mkubwa kiasi gani. Asanteni kwa kweli, tunashukuru. Pamoja na majonzi tuliokuwa nayo, basi tuendelee kumwomba Mungu aendelee kututia nguvu sisi pamoja na wale watoto wake pamoja na familia kwa ujumla. Naomba kidogo nimkabidhi Oche mwenzangu aongee neno. Naitwa Gilbert Onesmo. Asante sana ndugu yangu Onesmo. Mimi ninayezungumza hapa naitwa Nisi Mchama. Mimi kwa hapa nyumbani ni mtoto wa nyumbani sana. Mwezi mmoja uliopita nilikuwa hapa nyumbani na nilikuwa na huyu mama, na kwa upendo ambao mimi na yeye kwa kweli siwezi nasema tu poleni, kwa sababu inaumiza sana. Mimi nimeoa mtoto wake wa pili ambaye ni marehemu Pendo, na huyu aliyekuwa anazungumza mara ya kwanza ndiyo kaka yetu mkubwa katika familia hii. Kushoto kwangu alivaa suti ya blue kaunda anaitwa Tunika Jode. Mtu Utege pia ameoa mtoto wa binti wa 4 wa 5. Na kulia kwangu ndugu yangu Haruni, yeye ameoa binti wa 3. Kwa pamoja tupo watu kama 6. Wenzetu watatu hatujajua wamekaa wapi, nao tungejumuika pamoja. Nipende kusema kitu kimoja tu, kwa sababu upendo wa huyu mama kwetu, mara nyingi tulikuwa tunamuita mama kwa sababu kama mke wangu anamuita mama, hakuna sababu ya kumuita jina tofauti na mama. Na pia jinsi alivyokuwa akitudhamini muda wote hapa nyumbani, na hata alipokuja Dar es Salaam kwa matibabu, tulikuwa pamoja naye muda wote mpaka mwisho wa safari yake. Wakati tunapata taarifa hizi kwamba mama yetu ametoka, kwa pamoja tulijumuika pale hospitali wa Muhimbili Lugazila, na prosesi zote mpaka anafika mahali hapa tulikuwa pamoja na vijana wake na tulishirikiana pamoja.
Poleni sana wafiwa, poleni sana ndugu na marafiki. Kwa kweli mmempoteza mtu muhimu sana. Anabiro wacho matin gi dholuo. Aniluonga ni Bariki, ano wuod miyo ni aluwo bang' Mkombozi. Abiro wacho matin kuhusu min Pedro. Mama wani nyo en miyo moluorore gi ji kila ng'ato e kijiji ka. Onyuome i dalagi, to odonge i dalagi, nyocha onyuome i owetene. Nyo en mkungu ma ok dhaw gi ng'ato. Kine mama ni nyo dhaw kodi, nitie wach. To en ng'ama nyok bed gi wach e chunye. Koro akwa ujodala wa joma nyo mmetukimbilia, tuishi maisha ya mama. Mama alikuwa mtu mwenye huruma na mtu mwenye kusamehe. Kantie wach moro, ng'ama nigi wach moro e chunye, ong'wone miyo ni tumpumzishe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Boniface Delius, ni mtoto wa mwisho wa kiume. Ndugu zangu, kwanza natanguliza shukrani za dhati sana. Mama yangu ametangulia mbele za haki. Kwa pamoja tumuombee. Ninachojua, siwezi kuelezea sana kuhusu ushuhuda wake. Sidhani kama naweza nikaelezea nikamaliza. Ila kuhusu mama yangu, ni mtu aliyekuwa na upendo sana. Mama yangu nimekuwa naye, amenilea kwa miaka yote mpaka kifo chake. Mama yangu hakusita kunishauri mema na mazuri. Alinisihi tupendane. Alinisihi nisome. Mama yangu ninachokumbuka kwake, kuna kipindi nilikuwa sipendi shule, ila nilikuwa na akili. Watu wengi wa hapa wanajua. Lakini mama yangu alivyokuwa akigundua mwanae sipendi shule, kuna siku nakumbuka tukio ambalo mimi mwenyewe binafsi siwezi kulisahau. Nakumbuka nilikuwa nimelala ndani kwake. Asubuhi ilikuwa saa 3. Hakutoka ndani kuja kuniangalia chumbani. Alihisi mwanae nimeenda shule. Ila alipokuja chumbani na kunikuta sijaenda shule, nilijaribu kumtoroka lakini ilishindikana. Ninachokumbuka mama yangu alipatwa na hasira sana, akiangalia gharama zake pamoja na hela zote anazopoteza. Mama alipatwa na hasira kali sana. Alishika bonge moja la gogo, na hisi nilijaribu kumkwepa kukimbia kupitia eneo hili. Alishika bonge moja la gogo, siwezi kuelezea ukubwa wake, ila kwa wastani gogo ilikuwa ni kubwa sana. Aisee alirusha kweli na alidhamiria kweli. Bahati nzuri niliinama na kuikwepa. Toka siku hiyo aisee sikusita tena kutokwenda shule, na niliipenda shule. Ndugu zangu, mamangu ameumwa sana na tumempambania sana. Siwezi kuelezea nikamaliza. Ila kuna kitu kimoja kinachoniuma. Mamangu kuna kitu alitamani sana kusema, lakini kitu kinachoniuma mimi, mamangu amefariki hajaniambia chochote. Mamangu amefariki kama bubu. Ni siku 3 mama haongei. Inauma sana mama anafariki kama hujasikia neno lolote lile kutoka kwake. Ni jambo la kusitiza sana. Lakini ndugu zangu, yote kwa yote tumwachie Mungu, tupendane, tuheshimiane. Jamani, sisi ni wamoja. Wankanyakla waere uru yawa. Maisha ni mafupi. Ndugu zangu, nawapenda sana. Asanteni sana.